kiwanja kinauzwa Kigamboni Kibada, bei milioni 72. Kiwanja chetu ni hiki, square mita 892. Kiwanja kiko Kigamboni Kibada, kiwanja kina hati ya wizara, square mita 892. Kiwanja kina hati ya wizara Kigamboni Kibada. Upande ule tayari kuna fence. Kwa hiyo unazungusha nyuma, unafunga upande wa kulia na huku mbele kama unavyoona mtaa wake majirani hao. Unaona majirani hao? Majirani hao. Unaona majirani? Majirani ni hao. Kiwanja chetu ni hiki, bei milioni 72 Kigamboni Kibada, square mita 892. Kiwanja kina hati ya wizara. Ni kilomita 9 kutoka feri na ni kilomita 3 kutoka pale Fulushangu kuja kwenye hichi kiwanja kilipo, ni kilomita 3. Kiwanja ni hiki, square mita 892. Kiwanja kina hati ya wizara. Kama unavyoona huduma muhimu zote zimeshafika. Kiwanja hichi kinauzwa bei milioni 72, square mita 892. Kiwanja kina hati ya wizara kama unavyoona mtaa wake.